Mpenzi mtazamaji, ni Francis, karibu sana kwenye kipengele chetu namba 4, namna gani ya kunyoosha kitambaa kwenye picha yako uliyopiga studio. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kenny Francis. Okay, sawa. Picha yetu ndio hii hapo. Tukishaifanyia selection, tushatenganisha mask kwa njia ya mask picha yetu, yani mtu na background. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji tunyooshe background au tunyooshe kitambaa. Ni simple. Hakikisha una click hii tools. Hii tools inaitwa rectangular Mock tool, au shortcut yake una click M kwenye keyboard yako. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji uipress hii rectangular, una click M kwenye keyboard yako, and then after hapo una make sure kwamba umeclick layer ya chini kabisa, maana hii ndo tunaifanya ndo background yetu. Ila ili nikuonesha before and after, na hakikisha kwamba nina hizi double hizi layer ili original ibaki kama ilivyo. And then hii layer ndo inakuwa ni background yangu. Naweza nikaiandika background au nikaiacha kama hivi. Kwa na click hii layer and then click tools yangu na highlight mpaka hapa. Lakini kabla ya hapo, mara nyingi mimi napendaga kutumia hii guidelines. Nakuja naiweka hapo ili nionyeshe kitambaa changu kimekunjia wapi. Then na click hii highlight. Kisha highlight na right click fill. Nakuja kwenye color na click, and then nakuja na select hiyo color niliyo click. Okay. Kwa nimefill hiyo background yangu, and then na click kwenye keyboard control D kwa mantiki ya kwamba kudeselect, au long cut yake nina right click and then una deselect, ni wewe tu. And then baada hapo na click M kwenye keyboard yangu, and then na click na highlight kama hivyo unavyoona. Nachukua kipande kidogo cha juu, nachukua na kipande ili eneo la chini, then na click move tool yangu, and then na tanua pembeni kama hivyo unavyoona. Napiga enter na control D kwa mantiki ya kudeselect. Nadhani hapo umenisoma, kwa nakuwa tayari nimeshakinyoosha kitambaa changu. Lakini namna gani ya kuweza kutoa mikunjo ya chini? Kwanza kabla ya kutoa mikunjo nahitaji nikisafishe kitambaa changu. Muda mwingine unakuta mteja kaja kakanyaga hiki kakanyaga kile, kwa hiyo kunakuwa na uchafu. Natumia tools yangu hii hapa, inaitwa Spot Healing Tools. Kama unavyoona kazi yake inatoa uchafu. Kwa na click hapa, then nakuza brush yangu, click hivi. Kwa natoa uchafu, isi labda kama likanyaga mchanga na kadhalika, na utoa ili kitambaa changu kiweze kuwa clear pindi ninapokuwa ninakinyoosha na mikunjo hii niweze kuitoa. Baada ya kuridhika kwamba nimetoa uchafu wote, then na click move tools, then naenda kwenye filter. Make sure huko kwenye layer nimeclick hii layer ya background hii, sio huku nimeclick hapo. Then naenda kwenye filter, blur, surface blur. Hapa nimeseti 95, hapa nimeweka 15, and then napiga okay. Nadhani unaona surface blur inanirahisishia mimi kuweza kufanya ile surface iweze kukaa kwenye level au ijinyooshe vizuri bila kuathiri kivuli cha miguu ya mtu wangu. Kwa hiyo mara nyingi huwaga naitumiaga hiyo. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter, naitwa Kenny Francis. Then baada ya hapo na click brush tool, na hii brush tool shortcut yake kwenye keyboard unabonyeza B tu. Bonyeza B na kuja brush tool. Then brush tool hapa kuna opacity, flow pamoja na smooth.
Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, nashusha flow yangu naweka 30, lakini opacity naiacha hivyo hivyo. And then naikuza brush yangu. Naweza nikaikuza kwa kutumia keyboard shortcut, alama ya funga sehemu na fungua sehemu, lakini right click naweza nikaikuza manually kama hivyo unavyoona, wherever I like, mfano kama hivi. So baadaye na click alt kuweza kuchukua rangi. Nataka kitambaa changu kiwe na rangi hii, na click alt na click alt kwenye keyboard, and then na click kwenye hiyo rangi. Ina maana hapa nimeshaicopy hii rangi, nimecopy. Kwa then baadaye nakuza brush yangu na picha yangu na make sure kwamba nione yote, and then nafanya kupangusa, na napangusa kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu, sio kutoka juu kwenda chini. Hapa napangusa mara 2, yani pap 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 pap. Sitaki kufuta vivuli vyangu kwa sababu mtu ataonekana kaelea, kitu ambacho hakitaleta uhalisia. Kidogo nataka nifanane na uhalisia. Okay, sasa hiki kivuli naweza nani ya fanya kitu kama hicho. Na malengo tu ni kuleta uhalisia ni picha yangu, picha ionekane mtu amepiga kwenye mazingira halisi, sio mbaya. Hivyo ndo namna ya kuweza kunyoosha kitambaa. Ukicheki before, nadhani umeona hii ndo mazingira ya uhalisia picha yangu, lakini after nadhani umeona mtu yuko kwenye kitambaa ambacho kimenyooshwa. Kwa hii guideline naweza nikaitoa kwa sababu tayari kazi yake imeshaisha. Hivyo ndo namna ya kuweza kunyoosha kitambaa kwenye picha yako uliyopiga studio. Naitwa Kenny Francis, usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kenny Francis. Tukutane tena kwenye episode ijayo.